Naswaihun liswaimi, sehemu yetu ya leo. Kwa darasa yetu mpya inaanza hapa. Naswaihun liswaimi, nasaha kwa mfungaji yule ambaye amefunga. Shekhe anampa nasaha hapa. Ndio sisi hapa tunasihiwa, wafunga watarajiwa insha Allah. Anasema shekhe, idha sumta, utakapofunga. Idha sumta, utakapofunga. Faltakun niyyatuka wajha Allahi, basi iwe nia yako ni uso wa Allah. Wadar al-akhirah, na nyumba ya akhira. Utakapofunga iwe nia yako wajha Allahi, ni uso wa Allah. Ukusudie wewe kwenda kuona uso wa Allah. Wadar al-akhirah, na nyumba ya akhira, pepo, iwe ndo malengo yako. Wamtithala amri llahi wa amri rasulihi, na kutekeleza amri ya Allah na amri ya mtume wake. Unafunga kwa sababu Allah ameamrisha na mtume wake. Wahtisaba thawabi inda Allahi, na kutarajia thawabu mbele za Allah. Wala takum mimman yasumu litakhfifi waznihi, na wala usiwe wewe mimman, miongoni mwa wale ambao yasumu, anafunga, litakhfifi waznihi, kwa ajili ya kupunguza uzito wake. Hiyo funga kwa ajili ya kupunguza uzito wake. Uzito wake huyo mtu, sio hiyo funga. Uzito wake huyo mtu, kwa sababu pengine ni mnene, kibonge, anaona kiupiga huu mwezi hichi kitambi kitatoka, haya manyama uzembe yatapungua. Litakhfifi waznihi, kwa ajili ya kupunguza uzito wake wa mwili. Kuna kilo hapa zitapungua ndani ya mwezi mmoja. Kwa akaingia kwenye funga kwa lengo hilo, basi anaambiwa siwe hivyo. Au lilhimiyati min al-amradi au ghairi dhalik, au kwa ajili ya kujihami, kujichunga kutokana na maradhi na mengine yasiyokuwa hayo maradhi. Au lilhimiyati min al-amrad, au kwa ajili ya kujihami, kujichunga kutokana na maradhi. Au ghairi dhalik, au mambo mengine yasiyokuwa hayo, pia asifunge kwa lengo hili. Kwa maana nafunga kwa sababu wataalam wanathibitisha mtu akikaa na njaa muda mrefu mchana, basi kuna maradhi fulani yanamuepuka. Kwa hiyo akafunga kwa lengo la kujihami kutokana na maradhi fulani, kitaalamu kathibitisha hilo. Asiwe hivyo. Kwa nia yake iwe ni kwa ajili ya Allah na kuitaka pepo ya Allah, kwa kutekeleza amri ya Allah na ya mtume wake, na kutarajia thawabu. Kisha nukta ya pili, Sheikh akasema, ihfadh sawmaka min az-zuri wal-laghwi wal-fuhsh, ihifadhi funga yako kutokana na az-zur, kauli ya uongo, wal-laghwi, na puo, wal-fuhshi, na maneno machafu. Funga yako ihifadhi wewe min az-zur, kutokana na kauli za uongo, kauli za batili, kauli ambazo hazina uhalisia. Wal-laghwi, na puo, yani upuuzi, kauli na vitendo vya upuuzi. Wal-fuhsh, na maneno machafu ambayo Uislamu umekataza. Maneno sio ya heshima, maneno yasiyokuwa na stara mbele za watu, ujiepushe nayo ukiwa umefunga. Wahasib nafsak, na ihesabu nafsi yako, ifanyie hesabu nafsi yako. Ala a'mali jawarihik, juu ya matendo ya viungo vyako. Wahasib nafsak, na ihesabu wewe nafsi yako. Ala a'mali jawarihik, juu ya matendo ya viungo vyako. Viungo vyako vimefanya kitu gani kwenye mchana wote wa Ramadhani? Hesabu. Macho yako, labda kuna sadaka ya macho umetoa,
kuna sadaka inoambatana na mikono umetoa, au kuna uovu wowote ambao miguu yako ilishiriki, ihesabu nafsi yako kupitia viungo vyako. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume swalla na salamu ziwe juu yake, man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hakuacha kauli ya uongo, wala amala bihi, na kuifanyia kazi kauli hiyo ya uongo, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, basi hana Allah haja yoyote kwa mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake. Man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hakuacha kauli ya uongo, wala amala bihi, na hakuacha kuufanyia kazi uongo huo, akawa yeye anazungumza uongo na anafanyia kazi uongo ndani ya Ramadhani hali ya kuwa amefunga. Mtume anasema falaysa lillahi hajatun, basi Allah hana haja yoyote kwa mtu huyo fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, kuacha chakula chake na kinywaji chake, ale tu. Allah hana haja na funga yake, kwa sababu yeye anafanya kitu cha kuibomoa funga yake, kuibatilisha funga yake, kuwasikia na njaa. Allah hana haja na hiyo funga, yeye ale anywe. Al-allamatu al-imamu Badruddin al-Aini katika kitabu chake Umdatul Qari, ambao ni sharhi ya Sahihul Bukhari, anasema aliposema Mtume man lam yada' qawla az-zur, qawli az-zur ndio nini? Anasema al-imamu Badrul Aini, wa huwa al-kadhibu wal mailu 'anil haqqi wal 'amalu bil batil watuhuma. Kauli ya zuri ni uongo na mtu kupondokea, kumili, kuiwacha haki akielekea kwenye batil, na kufanyia kazi batili, na mtu kujiweka katika tuhuma, akawa yeye ni mtu mwenye kuwatuhumu wenzake mambo ya uongo, mambo yasiyofaa. Hiyo ndo azur. Sawa? Aliposema wala amalu bihi, na kufanyia kazi, ai bimuktadahu mimma nahallahu anhu, akaifanyia kazi kauli hiyo kwa yale yanayopelekea ambayo Allah ameyakataza, akawadhania watu dhana mbaya na kuzifanyia kazi, akatamka kauli za batili, kafunga, akafanyia kazi, akawa muongo mfano wake hamna, akikaa maskani ni stori za uongo mwanzo mwisho, afurahisha baraza, anasukuma masaa ili jua lizame aende akafuturu. Huyo Allah hana haja na funga yake. Wanachuona umetofautiana nini maana ya hadithi hii yote kwa ujumla wake. Maana yake kama ilivyo dhahiri yake kwamba ni kweli Allah hana haja na funga ya mtu huyu ale, au pana kusudiwa kitu gani? Kwa maana ukimkuta mtu anapiga uongo maskani, ukaambia wewe kula tu kwa sababu Allah hana haja na funga yako, ndio hivyo au nini maana yake? Baadhi ya wanachuoni wanasema makusudio ya hadithi hii ni at-tahdhiru, kutahadharishwa watu kutokana na haya yaliyotajwa humu ndani, uongo na kuufanyia kazi. Haina maana kwamba funga ya mtu imebatilika. Kinachokusudiwa hapa ni kutahadharishwa watu na uongo, kama alivyonukuu hilo al-Imam Ibn Hajar katika Fathul Bari kumnukuu al-Imam Ibn Battal. Al-Imam Ibn Battal anasema laysa ma'nahu an yu'mara bi an yada'a siyamahu, si maana yake hadithi hii kwamba ataamrishwa huyo mtu aache funga yake kwa sababu amesema uongo, basi wewe nenda ukale ukayo, huna funga. Si maana yake hiyo. Wa inna ma ma'nahu, na kwa hakika si vingine maana yake, at-tahdhiru min qawli zuri wa ma dhukira ma'ahu. Makusudio ya hadithi hii ni kutahadharishwa kutokana na kauli ya zur, kauli ya uongo ya batili, na kile kilichotajwa pamoja na kauli hiyo ambayo ni kufanyia kazi. Kwa hiyo makusudio ya hadithi hii, wanawachuoni kama al-Imam Ibn Battal anasema makusudio ni kutahadharishwa watu, sio kwamba funga imebatilika. Hiyo ni kauli moja. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema hapana,
makusudio ni kwamba funga imebatilika kwa dhahiri ya hadithi, falaysa lillahi hajatu, Allah hana haja yoyote, kwa maana funga hiyo imbatili. Na kauli hiyo ameinukuu vile vile Ibn Hajar katika Fathul Bari kumnukuu al-Imam Ibn al-Munir aliposema bal huwa kinayatun an adami al-qabuli falmuradu raddu as-sawmi al-multabas bizuri wa qabulu as-salimi minhu. Makusudio, anasema Ibn al-Munir, bali hiyo hadithi ni fumbo hilo, ni fumbo la kutokubaliwa hiyo funga. Pamesemwa tu falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Maana ya maneno haya, hili ni fumbo, lakini makusudio yake adamul qabul, funga haikubaliwi kwa mtu yoyote atakayesema uongo mchana wa Ramadhan hali ya kuwa amefunga na akaufanyia kazi. Sema falmuradu raddu sawmi almultabasi bizuri, makusudio ni kurejeshwa funga iliyochanganywa na uongo, haikubaliwi. Wa qabulu salimi minhu, na kukubaliwa kile kilichosalimika kwenye hiyo funga. Kama aliswali hali yakawa kafunga, swala yake itakubalika. Kama alisoma Qur'ani, kile kisomo chake kitakubalika, lakini funga haikubaliki kwa sababu ndani yake umepatikana uongo kwenye kufunga kwake. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', huenda mwenye kufunga laysa lahu min siyamihi, hana yeye chochote ambacho ameambulia katika funga yake, illa al-ju', isipokuwa njaa. Rubba sa'il, huenda mfungaji aliyefunga, laysa lahu min siyamihi, hana yeye chochote alichokipata katika upande wa thawabu, min siyamihi, kutokana na ile funga yake, illa al-ju', isipokuwa njaa. Hana thawabu aliyoambulia, ni njaa tukakaa nayo. Huenda baadhi ya wafungaji wakawa na hali hii. Wa rubba qa'im, na huenda mwenye kusimama kwa ajili ya ibada, laysa lahu min qiyamihi, hana yeye chochote katika kisimamo chake hicho cha ibada, illa sahar, isipokuwa ni kukesha tu wakati wa usiku. Huenda mtu akasimama kwa ajili ya ibada, mfano salatu tarawih, kisha akaambulia sifuri, hana thawabu hata kipande kwa juhudi yake yote ya kisimamo, isipokuwa amepata tabu ya kukesha tu, ameacha kulala, amekesha usiku kucha, lakini hana thawabu hata moja. Huenda baadhi ya watu wakawa na hali hii katika Ramadhani, wakawa wamefunga lakini hawana walichopata isipokuwa njaa. Wakawa wamesimama kwa ajili ya ibada usiku, hawana walichokipata katika thawabu isipokuwa ni kukesha tu, kuitabisha miili yao, kuipatisha tabu viwiliwili vyao. Hakuna thawabu walizozipata kwa sababu yale ambayo yanapatikana ndani yake. Mtu kafunga lakini mambo ya haramu mengi yanayoingia, hakuna atakachokipata zaidi ya njaa. Mtu amesimama kwa ajili ya ibada lakini si lillahi, riaa an-nas, kwa ajili ya kuonyesha watu, sum'a, watu wamsikie, pengine ni imamu anasoma vizuri, amesimama usiku kucha, kiraa mwanana, kiraa cha vutia, watu walia nyuma yake, lakini ndio lengo lake kuwaliza watu, si kutafuta uso wa Allah wala radhi zake. Usiku kucha naye ni imamu, hakufaidika na lolote isipokuwa kukesha tu. Kwa haya unawakuta baadhi ya watu wanatoka ndani ya Ramadhani, hali waliotoka nayo hairidhishi kwa sababu ya matendo walioyafanya wakiwa ndani ya funga. Waqala Jabir, na amesema Jabir ibn Abdullah ibn Harami al-Ansari al-Madani radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume kasema, idha sumta, pindi utakapofunga wewe, faliyasum sam'uka, basi
na ufunge vile vile usikivu wako. Huo usikivu wako nao uo umefunga, huo upo kwenye saumu usikivu. Wabasaruka, na uoni wako. Walisanuka, na ulimi wako. Anil kadhibi wal maharim, kutokana na uongo na mambo ya haramu. Utakapokuwa wewe umefunga, basi hakikisha masikio yako nayo yamefunga, hayasikilizi isipokuwa halali. Uoni wako nao umefunga, hauoni isipokuwa mambo ya halali. Vile vile ulimi wako uingie kwenye saumu, hautatamka ulimi isipokuwa mambo ya halali. Usitamke uongo wala mambo yaliyoharamishwa. Kufunga kwako kisha ikawa ulimi wako umejaa matusi, jicho lako halina mpaka, sikio lako lasikiliza kila kitu kinacholetwa kwenye redio, basi hapo hakuna funga. Hapo huenda ni katika wale ambao wamefunga lakini hakuna alichopata isipokuwa njaa. Kwa unachotakiwa ukifunga wewe, basi usikivu wako, masikio yako yafunge, uoni wako, macho yako vile vile yafunge, na ulimi wako unachokitamka ni kitu gani, vyote viingie katika saumu. Akhrajahu Ibn Abi Shayba fil Musannaf. Kisha akaweka nukta ya tatu, ibta'id anil khisam, kaa mbali, jiweke mbali, jiepushe kutokana na khisam. Khisamu maana yake nini? Maana yake uhasama au magomvi au mivutano au malumbano, ndio khisamu. Uko umefunga lakini unalumbana, waminyana maskani na watu, mambo yasiokuwa na maana, unaohasama na watu, mavutana, ugomvi au mambo mengine ya kujadiliana ambayo hayana maana, hayana nafasi katika Ramadhani. Mwashabikia mipira, mara matusi, mara kadha, mara hili, watu wafaidika huko na mambo ya kidunia, nyewe mwagombana huko, mara ngumi. Takiwa ukifunga ibta'id anil khisam, jiweke mbali na uhasama na mivutano na malumbano, kana yumbali. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, wa idha kana yaumu saumi ahadikum, na pindi itakapokuwa ni siku ya funga ya mmoja wenu kaingia kwenye kufunga, yumo ndani ya funga, fala yarfuth, basi asitamke, asiongee maneno machafu, wala yashab, wala asifanye uhasama, asifanye magomvi, asiingie kwenye mijadala. Ikawa sasa ni mwendo wa mazogo na makelele, mvutano, watu wanaminyana, asiwe hivyo. Rawahu al-Bukhari. Kisha mtunzi anatafsiri maneno yaliyotumika ndani ya hadithi. Arrafathu maana yake alkalamu alfahish, ni maneno machafu. Fala yarfuth, kwa maana asizungumze maneno machafu, maneno mabaya ambayo yatamuudhi Allah na kuwaudhi viumbe wa Allah, asitamke maneno haya. Anasema as-sahabu as-siyahu, as-sahabu maana yake ni as-siyah, makelele, mazogo, ad-dawda, kelele ambazo hazina maana yoyote, ni mivutano tu na mijadala na malumbano. Mtu akifunga asiwe hivyo. Fala yarfuth wala yashab, asitamke maneno machafu ya kumuudhi Allah na kuwakera wengine. Vile vile aache mambo ya majadiliano na magomvi yasiyokuwa na maana yoyote. Nukta inayofuata akasema, lau sabbaka ahadun, lau atakutukana wewe yoyote, lau atakutusi wewe mtu yoyote, au khaswamaka, au akahasimiana na wewe, akafanya malumbano na wewe, akaleta mijadala na wewe, uhasama anataka kwako. Ikikutukana mtu au akakufanyia uhasama wewe, fala taruddu alayhi illa bikalimatin inni swaimun, inni swaim, usirejeshe kwake, kwa maana usimjibu isipokuwa kwa neno moja tu, mwambie inni swaimun, mimi ni mwenye kufunga, inni swaimun, mimi ni mfungaji.
amekutukana maneno makubwa, matusi, wenyewe wanasema matusi ya nguoni, au analeta uhasama na wewe, mgombane, mvutane, sasa mlumbane, usilumbane naye wala usimwambie lolote zaidi kumwambia mimi ni mwenye kufunga, nimefunga mimi basi. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema mtume wa Allah swalla na salamu ziwe juu yake, wa inimru'un qatalahu au shatamahu, na ikiwa mtu atapigana na yeye huyo mfungaji, atakuja mtu atakamupigane, au shatamahu, au atamtusi yeye, atakuja mtu akutukane, faliyaqul, basi aseme huyo mwenye kufunga, inni swaimun alhadith, mimi ni mwenye kufunga, mimi ni mwenye kufunga. Hadithi kaishia mbele, rawahu ash-shaykhan, imepokea hadithi hiyo mashekhe wawili. Mashekhe wa wapi wawili? Shekhe wa Mtimkavu na wapi? Mashehe wawili, shehe wa hapa Mtimkavu, shehe wetu, na mwingine ni nani? Au nini makusudi yake rawahu shaykhan? Bukhari na Muslim. Wengine wamepokea mashehe wawili, basi atajua shehe wa Mtimkavu na mashehe wengine. Bukhari na Muslim ndo ash-shaykhan. Kiona rawahu shaykhan, yani Bukhari na Muslim, mashehe wawili, au muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, au rawahu al-imamani, Bukhari na Muslim. Sawa eh? Haya, kisha akaweka hapa abiyati, beti mbili za ushairi katika kuelezea haya aliyoelezea hapo juu, kuweka wazi. Anasema idha lam yakun fi sam'i minni tasawunu wa fi basari ghaddun wa fi mantiqi samtun fahaddi idhan min sawmi al-ju' wad-dama fa in qultu inni sumtu yawman fama sumtu. Beti mbili tu kamaliza yote hayo aliyokusudia kuyasema hapo juu. Idha lam yakun fi sam'i minni tasawunun, itakapokuwa hakuna kujichunga kwangu mimi kwenye kusikia. Idha lam yakun fi sam'i minni tasawunun, itakapokuwa hakuna kujichunga kwangu mimi kwenye kusikia. Kwenye kusikia kwangu mimi hakuna mipaka, nasikiza tu chochote, la halali nasikiliza, la haramu nasikiliza, ili mradi redio imeweka kipindi fulani, wameweka wenyewe, nitasikiza. Iwe ni mziki nitasikiza, chengine. Itakapokuwa hakuna kujichunga kwangu mimi kwenye kusikia. Wa fi basari ghaddun, na hakuna kufumba macho katika kuona kwangu. Wa fi basari ghaddun, na hakuna kufumba macho kwenye kuona kwangu, naangalia tu kila ninachokiona, basi mimi nakikodolea macho, kiwe cha halali kiwe cha haramu. Wa fi mantiqi samtun, na hakuna kunyamaza kwenye kutamka kwangu, naongea kila ninalokuja mdomoni mimi natoa, sichungi naongea na nani, naongea mahala gani, siangalii athari ya tamko langu. Itakapokuwa mimi hakuna kujichunga kwenye kusikia kwangu, hakuna kufumba macho kwenye kuona kwangu, hakuna kunyamaza kwenye kuongea kwangu, anasema fahaddi idhan min sawmi al-ju' wad-dama, basi fungu langu kwenye funga yangu ni njaa na kiu. Fahaddi idhan, basi fungu langu mimi, min sawmiya, kwenye funga yangu, al-ju' wad-dama, ni njaa na kiu. Basi hakuna ninachopata, itakuwa nimepata kiu na nimepata njaa, kwa sababu sikuchunga miko ya wafungaji. Naangalia kila kinachopita mbele, nasikiliza kila chenye kusemwa, nazungumza kila kinachokuja kwenye mdomo wangu. Basi nikiwa hivyo, fungu langu mimi kwenye funga yangu ni kukaa na njaa na kukaa na kiu, basi sina chengine. Fa in qultu inni sumtu yawman fama sumtu, na ikiwa nitasema mimi siku moja mimi nimefunga, basi sijafunga kiuhakika. Fa in qultu, na ikiwa nitasema mimi inni swaimun yawman, hakika mimi ni mwenye kufunga, ikitokea siku nitasema hivyo na hali ya kuwa hali yangu ndiyo hiyo,
sichungi usikivu, sichungi uoni, wala sichungi maneno. Kisha nikasema siku moja, mimi ni mwenye kufunga, fama sumtu, kihakika mimi sijafunga, nimekaa na njaa na nimekaa na kiu. Basi hadithi hizi zilizoletwa kwenye mlango huu wa nasaha, makusudio yake mfungaji anatakiwa anapoingia katika saumu, lengo lake kubwa iwe ni ikhlas, kumtakasia Allah ibada. Afunge kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya watu au kufuata mkumbo. Aingie kwenye ibada ya saumu hali ya kuwa ni ibada anamfanyia Allah, na matendo yote ambayo yatapatikana ndani ya saumu ayafanye kwa ajili ya Allah, amtakasie Allah matendo hayo, asifanye kwa ajili ya kuonyesha watu, kuona aibu na kusikia ubaya kwamba yeye tu anaishi miji ya Uislamu mwambao wa pwani, asipofunga itakuwa aibu, ni fedheha kwa afuata mkumbo wa kufunga. Kwa sababu hiyo hana atakachokipata isipokuwa njaa na funga. Afunge kwa ajili ya Allah. Lakini vile vile hadithi hizi zinatuelekeza pamoja na kufunga kwetu, ili ziwe ni funga za uhakika, zenye kukubalika, zenye uzito katika upande wa kheri, basi tuache yale yote ambayo yatabatilisha funga zetu, kuanzia mambo ya haramu kama vile kauli za zur, kauli ya uongo, kuacha kutamka na kufanya mambo ya batil, kuacha dhulma hali ya kwa mtu kafunga, kuacha kutukana na kuwatusi Uislamu, kuacha kupigana na watu waliofunga, vile vile kuacha kuangalia mambo ya muharramat na kusikiliza mambo yaliyokatazwa katika sheria. Unapofunga wewe, viungo vyako vyote viingie katika swaumu, isiwe ni njaa na kiu kisha viungo vyako vinaingia katika mambo ya almaharim, almunkarat, adh-dhulmu wa qawli zur walbatil, visiingie huko. Uvichunge viungo vyako visiingie katika mambo ya haramu, ili ukisema mimi nimefunga tuamini kwamba umefunga kweli. Lakini kinyume na hivyo, ikiwa wewe huchagui, hubagui, wasema lolote, unasikiliza chochote, waangalia wewe chochote kinachokaa mbele yako, wasema mwenye jicho halina pazia bana, nimepewa macho ili nione, kuangalia tu chochote kwa sababu jicho halina pazia, wewe haujafunga. Falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Kwa tukifunga na viungo vyetu vyote vifunge. Sunanus sawm.